usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Papa, you didn't call me, you didn't answer. Tarehe 6 ya mwezi wa 8 ni siku ambayo mtoto star zaidi kwa hapa Bongo na mtoto pekee mwenye wafuasi wengi kabisa kwa hapa Bongo. Hapa namzungumzia Princess Tifa, kipenzi na mtoto wa kike wa pekee wa msanii Diamond Platnumz aliweza kuzaliwa. Hasa kufikia siku ya leo ni kwamba msanii Diamond Platnumz ameweza kuonyesha furaha zake za dhati kabisa, kuonyesha upendo wake mkubwa kabisa kwa kuhakikisha kwamba anasherehekea vizuri siku ya kuzaliwa kwa kipenzi chake huyu Princess Tifa. Hasa kupitia akaunti yake ya Instagram, msanii Diamond Platnumz aliweza kutoa au aliweza kuonyesha furaha zake. Kwanza kabisa akaandika happy birthday to the love of my life, words cannot express how much I love you T. Akatagi pale Princess Tifa, akaweka emoji ya kopa kopa pale, pia akaweka emoji ya ua pale. Kwa hiyo msanii Diamond kwanza kabisa akasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa kipenzi cha maisha yangu, kwamba dunia haiwezi kaelezea kwa jinsi gani na kupenda. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni posti ya msanii Diamond Platnumz kumwelekea kipenzi chake Princess Tifa, mtoto wa kike pekee. Asazali naye hakuwa nyuma, pia kwa upande wake aliweza kutoa la moyoni kuhusiana na siku hii ya kipekee kabisa kwa binti yao mpendwa kabisa Princess Tifa. Kwanza katika pale help me wish my little mama a happy birthday Princess Tifa Latifa Tani 5. Zali the boss ready pia aliweza kutoa pongezi zake, pia aliweza kuonyesha furaha yake kuhakikisha kwamba anampa pongezi kubwa kabisa binti yake kwa kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo hata sisi tunaungana kumtakia siku njema kabisa Princess Tifa katika swala zima la siku yake ya kuzaliwa. Na huyo ndo binti pekee wa msanii Diamond Platnumz. Hata sisi tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike na comment. Asante na karibu tena.